Najua mimi nashindwa. Kwa nini mapolitician hawataki kuungana na Kalonzo? Unajua manifesto ya Kalonzo inakuanga tamu. Alafu Kalonzo ni mtu anaweza kuwa hapo katikati yao. Eh? Just imagine, ni mtu anaweza waokolea. Eh? By the way, manifesto ya Kalonzo inakuanga tamu. Kalonzo kuna utamu tu anaweza leta kwa siasa. Wazee muungane na Kalonzo mwaje jokes. Unajua Kalonzo ni mtamu.